Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi amana. Na ukipewa amana, ujue iko siku Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza kuhusu ile amana yake. Ulihifadhi, uliipoteza, lazima hiyo swali itakuja. Na hiyo amana yenyewe ni umri. Umri wako. Yale masaa, madakika, masiku, mawiki, mwezi, miaka. Ukikusanya yote yale, kama ni miaka 60 Mungu alikupa, ni 70, ile ni amana. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, katika mafundisho yake asema, hakuna mja siku ya kiyama ataweza kuinua mguu wake mpaka mwanzo aulizwe mambo manne. Jambo la kwanza, an umrihi fima afna, vile utakavyojibu kuhusu amana uliopewa, Mwenyezi Mungu atakupa zawadi. Na ajabu ni kwamba majibu namna yatakavyokuwa, zawadi tutakaopewa na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile itakuwa ni umri. Amana yenyewe ni umri, na zawadi itakuwa ni umri. Lakini umri wa duniani itakuwa ni amana, umri wa kesho akhira itakuwa ni zawadi, haitakuwa ni amana. Kama ulichunga amana duniani, umri wako ukakaa nao vizuri, ukafanya vizuri, ukatumia muda wako vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa umri mwingine wa milele. Lakini haitakuwa ni amana, itakuwa ni zawadi. Amana ukipewa unakuja kisha baadaye unaulizwa, lakini zawadi haulizwi ukipewa. Allah subhanahu wa ta'ala akitupa tena umri mwingine kesho ya yaumul qiyama, hatupokonye tena, ndio maisha ya milele. Lakini la ajabu ni kwamba hata yule ambaye ile amana alipoteza hapa duniani, ule wakati wake ikiangaliwa hakuichunga vizuri ile amana, pia yeye atapewa zawadi ya umri. Lakini kwake haitakuwa ni zawadi, itakuwa ni adhabu. Hata yeye pia atapewa umri, lakini wa mateso na dhiki na adhabu. Kutokana na hilo, lazima tujifanyie muhasaba nafsi zetu. Na siku zote muhasaba unafanya kabla ya ile siku utaulizwa. Ndio Umar radhiallahu anhu asema, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Ninyi wenyewe jifanyieni hisabu nafsi zenu. Kaa na nafsi yako, jifanyie hisabu. Hisabu juu ya nini? Juu ya umri wako. Kila mmoja wetu anaweza akajiuliza sahihi hapa alipo, umri wake ana umri gani? Unaweza ukajifanyia hisabu na ukajijua hali yako ikoje kabla an tuhasabu. Kwa sababu tukijifanyia hisabu sisi wenyewe, ipo nafasi ya kuweza kurekebisha. Na utaona hili ni mara nyingi, hata wafanyabiashara kwenye maisha yetu tunalitumia. Hakuna mfanyabiashara lazima ana muhasaba anafanya. Sio mnahitaji nyinyi kama ni taqim, yani mwisho wa siku mfanyabiashara, wengine mwisho wa wiki, wengine mwisho wa mwezi, wengine mwisho wa mwaka. Utasikia kampuni kubwa ikifika mwisho wa mwaka, wanakaa chini wale madirekta, wanafanya taqim ya amali zao na nini, ndio wanajua kuwa mwaka huu tulipata faida au tulipata hasara. Kaif, vipi tutaweza kurekebisha mwakani tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini muhasabata nafs, usipoweza kufanya hapa duniani, ukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukifanywa hisab, subiri hukumu, khalas, hakuna tena kurudi, hakuna tena nafasi nyingine. Kwa hivyo hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kabla hamjafanywa hisab. Sababu tukijifanyia wenyewe hisabu, iko nafasi ya kuweza kurekebisha. Lakini tukifanywa hisabu na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuhukumiwa, fa imma ila aljannati am ila an-nar, wal iyadhu billah. Muhasabatu nafs ni mtu kukaa na kujiuliza nafsi yake. Ndugu zangu, acha tuambiane mambo mengine ukweli kabisa. Mimi siwezi kukujua wewe, na wewe huwezi kujua mimi nafsi yangu. Lakini wewe wajijua na mimi najijua.
Kun sadiq maa nafsik, kuwa mkweli na nafsi yako, ujiulize sasa hivi kama una miaka 30 mathalan ama una miaka 40, jiulize sasa hivi wewe hali yako hii, ukiondoka uende mbele ya Allah, ni jumla ya wale umehifadhi amana ya Mungu au utakuwa wewe unajiona hujahifadhi amana ya Mungu? Usiniambie nitajuaje, wajua. Qala Allahu azza wa jalla balil insan ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Unaweza ukaagiu ukashindana ukatia visababu ukataadhar ukatafuta vipengele kuhepa, lakini huwezi ukajidanganya nafsi yako. Wallahi, wallahi, mimi namwambia sisi sote, kila mmoja ajijue nafsi yake sahihi hapa. Kila mtu akipiga mahesabu yake, wallahi anajua hata yeye kuwa mimi nikiondoka hapa nisipopata rehema za Mungu mimi ni wa jahannam. Wallahi kila mtu mmoja wetu anajua hapa. Sisi tunasubiri tu rehema zake Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye kwa rehema zake atusaidie sisi kubadilika. Lakini hakuna mtu hapa tulipokaa sisi hajijui nafsi yake. Wallahi mtu jambazi anajijua mimi ni jambazi. Yule ambaye na mwanamke atakwenda kuzini naye anajua mimi niko na dem leo mimi nitakwenda, anajua. Sasa wewe mwenyewe katika kujifanyia mahesabu, wallahi mwisho utapata jawabu. Utapata jawabu kuwa wewe ile amana umehifadhi ama hujahifadhi. Utapata jawabu ya kuwa wewe ni mwema au ni muovu. Utapata jawabu kuwa wewe ukifa sahihi unakwenda janna au unakwenda naru jahannam. Ili niwasaidie ndugu zangu kwenye mauidha yetu ya leo ya kujifanyia muhasabatu nafs, tujiulizeni haya maswali matatu. Ukipata majibu yake tughayyir hayatak, na itakuwa ndio tumemaliza darasa letu. Maswali matatu tu yake kwenye akili yako. Inti min wen? Min aina atait? Jiulize hili swali, umetoka wapi? Hii swali umuhimu wake utajua qadra nafsik, utajijua wewe ni nani. Chukua fursa, na ndio ukaambiwa siku zote muhasabatu nafs ni wewe unakaa peke yako, unakaa unajiuliza haya maswali. Kaa mahali faragha peke yako, jiulize wewe umetoka wapi. Maal asaf, maal asaf shadid, leo mtu anamaliza umri wake kuhisabia watu, mambo ambayo hatoulizwa, hayamuhusu wewe, huna nafasi kwa hao wanadamu. Wacha mimi na wewe, hata manabii haikuwa kwao zaidi ya da'wa. Fadhakir innama anta mudhakir lasta alayhim bimusaitir. Lakini leo badala ya mtu ashughulike na nafsi yake, yushghiluhu nnas, fulanun hivi wa fulanun kadha wa fulanu munharif wa fulan hadha rajul birajulin salih wa fulanun mubtadi'un wa hadha kafirun wa dhaka munafiqun wa ant hal hasabta nafsak. Wallahi ya layt kila mmoja atakaa ajifanyie hisabu nafsi yake. Umri hutuangalia watu, kufanyia watu hisabu haikusaidii kitu. Wewe unajiingiza kwenye matahat hujui mwisho wake. Jifanyie hisabu nafsi yako, utaweza kujinufaisha nafsi yako. Jiulize wewe unatoka wapi. Ndugu zangu, mnajua tumetoka wapi sisi? Minen? Min la shay. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Mwenyezi Mungu anasema hakika huyu mwanadamu amejiwa na wakati, amepitwa na wakati fulani. Lam yakun shay'an madhkura, lam yakun asl, hakuwepo kabisa, hakuhatajiki kabisa. Lam yakun shay'an madhkur, man alladhi awjadak, nani aliyekuleta hapa duniani wewe, na umekuja kupitia njia gani? Qutila al-insan ma akfara min ayi shay'in khalaqa, bidayatuk min wain ant, min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqa faqaddara thumma as-sabila yassara ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره
كلا لما يقضي ما أمره من نطفة خلقه فقدره. حبو لو تمتوك حبو لو تمتوك من لا شيء بل من الماء والتراب والهواء. هي اللي واصل فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. الله سبحانه وتعالى أمليت في القرآن آية نينجي كن فهميشه منادام يأمتك وابي بابا pale mvua ikinyesha ikiingia kwenye ardhi akaenda ardhi ikatoa mimea akaenda akala akapata nguvu akaenda kalala na mama. Hiyo ndio asili ya mimi na wewe. Hizo ni marahil zote umepitia wewe. Marhala ya hawa ya turab, marhala ya nutfa, marhala ya halaqa, marahil marahil paka fa aujadaka Allah ukazaliwa hapa wa anta dhaif. Kidude kimoja umetoka kuna pia kelele wafujo. Munajua kwa nini yafaa tujiulize hili swali? Kwa nini hii swali ya kwanza nimesema tujiulize min aina nahnu mpaka tujijue sisi wanadamu? Kinachotumaliza sisi wanadamu ni kibri. Na hiyo ni kwa sababu tumesahau sisi tumetoka wapi. Unajua wewe ukianza kujisikia ukajiona umekuwa mtu ukastaghni ukajiona wewe wajitosheleza, hapo ndipo tughyan na upotofu wa wanadamu unapoanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema huyu mwanadamu hupotea. Na linsana la yatgha arraahu staghna. Hupotea anapojiona kwamba yeye amejitosheleza. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Kitu gani kimekudanganya wewe? Alladhi khalaqaka fa sawwaka fa 'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Kitu gani kimekudanganya? ارجع الى نفسك. يوليز هذا السؤال من اين انت؟ من لا شيء. ضعيف ماجي والله ماني يكينجيك وين ينقوه شيخ تشمئز. هذا هو انا وانت. هي اللي اصليتي. هي نكو اجلي جاني كو اجلي سيسي تجي جوا ناني. وكيشا كجي جوا وين ناني ودم تفوت عليكم بني ناني وهو الخالق الله عز وجل. والعظيم ونهاية مدينة سنة تسع الله عز وجل هو الذي خلقك. نحن نقول سؤال يبيلي سؤال يبيلي. طيب وميليتو هابا دنياني وشاكوجا دنياني نو ضعيف واكو وجنسي ولفوكوجا كم من يزمك نبطو إليزا قل القرآن ويحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. وشجوا كما سيس تميتوكا تميكوجا. طيب سؤال يا بيلي لماذا بونا تكو هابا بونا تميليتو هابا ويبي بن آدم ونو ضعيف واكو وفاني كيتو اسبقوا ويبي ونا مالينغو بل ونا تنبيا كوني هي الدنيا نا ونا جيفا خريشا كما ويبي ني صاحب أهداف. يا اخي ميمي سنجزيه بانا ميمي تنمتو نفوكس ميمي نجوه نفنانين ونا مالينغو. هل الله عز وجل أتوهم بسيسة ليتة دنياني هم نا مالينغو؟ لماذا؟ كا بكياكو جيوليزي مبونا ميمي نيكو مبونا ميمي نيكو تينا موانا دامو كواني الله الخالق أمبا ميزا كوهمبا بيومبا بيوته أنجويزا كوهمبا ويبيكا كفانيا بحاكا أو نغومبا amekufanya mwanadamu yake. Kwa nini? Kwa malengo gani? Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Mwadhani Mwenyezi Mungu anasema mwadhani ya kuwa sisi tumewaumbeni nyinyi tu abatha, yani hakuna malengo yoyote. Wa annakum ilayna la turja'un, na kwamba nyinyi hamtorudi kwetu. Utafungua macho yako utaanza kujiuliza yes hapa kuna malengo, kumbe sisi tutarudi kwa Allah azza wa jalla. Basi malengo ni nini? Wama khalaqtu
خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Hayo ndio malengo. Ikhwani, sisi tumeumbwa kumtumikia Allah. Tumeumbwa hapa duniani kuishi kwa mjibu wa vile Mungu anavyotaka. Sisi ni watumishi wake. Na napenda kutumia lugha hii, watumishi wa Mungu. Tumeumbwa, ukisema tumeumbwa kufanya ibada, baadhi yetu sisi tunaelewa vibaya. Tumeumbwa kufanya ibada, ukisema ibada, kuna wengine wanaona ibada akisha kuswali swala tano kwa siku, akisha kufunga Ramadhani yake, ashakwenda hija, yeye huona ndio ashamaliza. Tumeumbwa kufanya ibada bwana, kwa hivyo yeye anafanya ibada kisha maisha yake yote mengine anajifanyia vile anavyotaka yeye. Lakini tukisema illa liyabudun liwahiduni, maisha yetu yote yani قل إن صلاتي ونسكي ومحياي قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. مسلم أكشف فهم معنى كبسستك دنياني كواجيلي كمعبود الله عز وجل ajue kwamba harakati zake, maneno yake, kuamka kwake, kulala kwake, kufanya kazi kwake, kuoa, kuamiliana, yote iwe ndani ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutoki hata shubri, shubri moja hutoki, lianaka abdu lillah azza wa jalla. La ta'bud illa Allah, la takhsha illa Allah, la tatawakkal illa ala Allah. Yani unakuwa wewe kwa ukamilifu ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia leo tunavyoabudu watu, angalia leo tunavyoabudu wanadamu, tunavyoabudu mizimu. Sengine unaweza ukajifanya wewe ni Muislamu, ni mtu wa tauhidi, ni mtu wa aqida, ndio, lakini vitendo vako anta lasta hur. Angalieni ndugu zangu, wallahi hakuna mtu hur kama mtu wa tauhidi. Lianna ukiwa mtu wa tauhidi haradta nafsak kutoka kwa viumbe vyote, لست عبدا إلا لله عز وجل وحده فلا تخشى أحدا إلا الله. ليه نعيش كتك الدنيا هي ليس لك قرار. قراراتك يعني ما موزياك يوتي سنجينو ميوتاقي ميزا ونادامو حتى كوني كوبين دانا كتوكيا كيش ونجيت متو توحيد. لا تحب إلا كواجيل يوات خوشوكي إلا كواجيل يوات هوين دي مهالي إلا كواجيل يوات. Watu wanakuchagulia wewe nani umshike, nani usimshike. Watu wanakuchagulia wewe lipi utasema, lipi usiseme. Watu. Wewe ni mja wa nani? Wewe ni mja wa Allah Azza wa Jalla. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maisha yetu yote, muamala wetu, harakati zetu. Na hii ndugu zangu ndio inaonyesha kwamba Mungu ametuletea sisi mfumo kamili wa maisha. Twapenda sisi kusema Islam is the way of life, lakini nadhari harfi, sio amali, sio vitendo, mujarrad basi hivyo tu. Kwa Uislamu, Uislamu wetu bwana is the way, ni njia manake ya maisha. Riba unakula, unazini, unakula mali ya watu dhulma, kisha unakuja unasali wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kisha barabarani kuna nasema dini yetu bwana is the way of life. Is a life gani? Na mwizi wewe unaiba? Ziko wapi zile sifa zote ambazo Mungu amewaeleza kwenye Qur'an, sifa za waumini, sifa za wacha Mungu? Leo asubuhi nikisoma hii aya, subhanallah, hii aya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema laysal birra أن تولوا وجوهكم. هي آية وكيسوم في زوري. سبحان الله إن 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 مامبو مزيتو ناتو يسوم كلا سيكو. يا أخي زين ده مبيو كنت فوت وشامونو كنا ناني شه. وين ده ونيا كوي كولي ويبي كولي. أولي مالي أواتو أزيني ونأكل ريبا كلا سيكو.
unakuja hapa, ndevu zako nyingi, kanzu umeikata, mtu akikuona na kuona wewe ni sahaba wa karne ya 21, sahaba wa mwaka 2023, mashallah hakuna kama wewe. Sikizeni akhi, Mungu anasema wacha Mungu ni kina nani? Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib walakin ismahu ولكن البر من آمن بالله عقيدة من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين ماذا بعد ذلك هذه الإيمان هذا عقيدة هي وعقيدة هي بس لكم يا هابطوا الله سبحانه وتعالى سمى وآت المال على حبه وآت المال يا قضية اقتصاد قضية تكافل اجتماعي كليانا كوانغاليانا قضية محوري katika misingi kabisa ndugu zangu hajafaradhi wa sala wala saumu Allah anasema ni Qur'ani araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'am al-miskin swala bado hapo wala saumu hajafaradhiwa wala hija bado Mungu anazungumza qadaya ijtimai ya watu kuangaliana araita alladhi yukadhibu bid-din unataka kumjua mtu anayekanusha siku ya malipo fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'am al-miskin na ndio Mungu akitaja tu sifa za waumini baada ya hapo anasema wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabn as sabil was sa'ilin wa fir riqab thumma madha ba'da dhalik inakuja ibada sha'air wa aqama as sala wa ata az zaka madha ba'da dhalik wal mufuna bi ahdihim idha ahadu promise anasema unaagana na mwenzako shekhe wewe ukitaka kujua shekhe inaudhi agana na mtu saa fulani ukae pale saa nzima na hajakuja au pengine asije kif tahis kif tashur ndio pale mkasikia inna alahda kana masuula leo kama mchezo tu tunashindwa sangine hata na usio kwa Uislamu yani imekuwa leo kama inajulikaniwa mtu akikupa hadith astaghfirullah alazim anakuambia shekhe ahadi za Kiislamu ama hadithi zile za kizungu yani imekuwa hadithi za Kiislamu ndizo mbovu astaghfirullah mimi nasema tuukosee Uislamu tusiseme hadithi za Kiislamu shekhe semeni hadithi za Kiswahili ama za Kiarabu tusiseme hadithi za Kiislamu Uislamu hauna hadithi hizi zetu mnafahamu nasema nini maana unasema hadithi ya kizungu maana yake ndio uko maana yake uko na time yani ukiagana naye mzungu au mkikubaliana hadithi wenye ya kizungu itakuwa ni kwa time lakini ikiwa ni ya Kiislamu hadha khata lakini ndio waqi ndio kweli Mwenyezi Mungu asemwa wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirin shuf sifatul muttaqin qali was-sabirin fil ba'sa' wad-dharra wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun hao ndio wa kweli na hao ndio wacha Mungu uvae suti uvae kilemba uvae track suti utembee na kikoi maya humu almuhim sifa zako ni hizi mtu wa imani mtu wa ibada mtu wa akhlaq mtu wa ahadi na hivi ndivyo ninavyotakiwa na ukiwa hivi utakuwa kweli wewe ni abd lillah azza wa jalla kwa hivyo swali ya pili yafaa ujiulize kwenye kujifanyia muhasaba saa zote jiulize uko hapa wewe kwa ajili gani na je unao jawabu ukijua uko hapa kwa ajili ya ibada hal anta abid lillah azza wa jalla عابد فيبي ومسكتيني بكياك اتق الله حيث ما كنت حيث ما كنت نانغاليا ما فنديش يا متومي صلى دو كلا سيكو من السيما تكتاك تفسيري كي عربو ناكي سوهيلي سنجيني كنا منينو هو يباتي تفسيري كي سوهيلي هي مدرسة ما فنديش موغوبي من يزمغو popote pale ulipo popote pale ulipo ukenda kuitafuta kwa lugha ya Kiarabu ni aina ma kunt ndio maana yake ittaqillaha aina ma lakini mtume hakusema aina ma kunt haithu ma kunt yani pa tafsiri ya haithu kwa lugha ya Kiswahili kama hungangani hapa ukamaliza maneno yote lugha ya Kiarabu lugha tamu lugha maneno kidogo ina maana kubwa ukitaka kutafsiri Kiswahili paka sasa niwaeleze hasikilizeni niwaeleze ndio mfahamu makusudio yake nini ittaqillaha haithu ma kunt hii haithu ma kunta inaweza kuwa ni popote pale ulipo inaweza kuwa ni kwa zama zote inaweza kuwa ni kwa hali yoyote bi maana muogope Mungu ukiwa Kenya na ukiwa Saudi pia muogope Mungu ukiwa msikitini na ukiwa barabarani muogope Mungu ukiwa nyumbani na ukiwa kwenye biashara yako
vyovyote yani, kwa hali yoyote muogope Mungu ukiwa mgonjwa na ukiwa mzima. Muogope Mungu ukiwa safarini, ukiwa mukimu. Muogope Mungu ukiwa una mali na ukiwa umefukarika. Yani hii ndio haithu makunti, inaingia kila mahali. Na hapo ndo utakuwa kweli wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalize swali la mwisho. Swali ya mwisho kujifanyia muhasaba, ila aina baada al-maut. Sote tunajua tutakufa. Hadhi haqiqatun kubra. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mwabudu mola wako mpaka ujiwe na kifo. Swali liko hapa. Mbona kifo hapa Mungu amekiita yaqin? Kifo kimeitwa yaqin ni kwa sababu hakuna mwenye shaka na kifo. Ila dhehebu moja tu la Wasabato. Wajua Wasabato wale wa Kristo ndazimu. Wao itikadi yao mwenye ambaye hafanyi dhambi hafi. Kwa hivyo wao hata manabii walikosa ndio wakafa. Kwa hivyo wao wanajitahidi wasikose ili wasifi. Yaani kama wewe ufanye dhambi hufi. Kisha unatakwenda kwenye uzima wa milele. Hayo utaendaje kule bila ya kufa? Ho uzima wa milele bila ya kufa. Lakini ahwaluhum wa lisanul hal afsah min lisanil maqal. Wanakubali kwamba kufa ni haki na hakuna kiumbe atabaki katika hii dunia. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Lakini as-su'al al-'azim au al-kabir hina ila aina ba'da al-maut. Tujiulize hili swali sisi. Zamani nimepanda raksha Sudan kule, nikaona ile tuktuk unasema nyuma imeandikwa ila aina ba'da al-maut. Nilifurahi wallahi, nilisema angalia huyu mtu afanya mauidha makubwa. Ila aina ba'da al-maut, unakwenda wapi? Walau annana idha mitna turikna lakana al-maut rahatan min kulli hayy walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'ala ba'da dhalika an kulli shay. Lau ingekuwa hii kufa, yani ukishakufa ndio mambo yameisha, ingekuwa ni raha kwa baadhi ya watu. Kuna watu wana taabu jamani, kuna watu wanasota kwenye haya maisha, tamani kufa. Ingekuwa ile kufa yani ukishakufa ndio kuisha manake yani, wallahi ingekuwa raha, haki ya Mungu. Kuna watu ungekufa maisha ngumu ya khe. Kila siku sisi tusubiri maembe kuanguka kila mwaka. Kila baada ya miaka minne tunasema sasa hivi alhamdulillah mambo yatakuwa mazuri. Kila anayekuja tukanyaga. Madeni kila siku watu. Pesa zimepotea hakuna. Vyakula tabu, mvua inye, mauviko. Ulantanga tu watu. Nakwambia wallahi ingekuwa kufa yani hakuna baada dhalika hakuna chochote. Ingekuwa ni raha. Walakinna idha mitna bu'ithna. Lakini tutafufuliwa. Wa nus'ala ba'da dhalika an kulli shay. Kisha tuulizwe kila kitu, kila kitu. Wallahi angalia, haraka, neno, kalima, kila kitu. Tena utapewa mwenyewe iqra kitabak. Soma mwenyewe kitabu chako. Wewe mwenyewe utajifanyia hisabu kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona pale kila kitu. Fa ila ayn? إلى الجنة أم إلى النار؟ كنا موجة كتك سلف لفن قيام الليل من الليل إلى الفجر يرديه آية فريق في الجنة وفريق في السعير ما تشوزين ديفوز ما توتا ما تشوز يوليليا نين أسيما ميمي نيكوابي إلى الجنة أم إلى النار سجوي ديشو كنا تشوني ليزا. Na hiyo ndio muhasaba ya nafsi. Sasa mimi na wewe tukifa saa hii tunakwenda wapi? Jawabu tunao sisi wenyewe. Bali al-insan ala nafsihi basira. Ndugu yangu, tengeneza itikadi yako vizuri. Tuamini billahi azza wa jalla wa muamini Allah subhanahu wa ta'ala annahu huwa al-khaliq. Kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumba, ndiye anayekupa riziki, ndiye anayedhuru, ndiye anayenufaisha, ndiye afaye kutegemewa. Hakuna yoyote mwingine anayeweza kukufikia kwa mabaya ila ikiwa Mungu ametaka.
na hakuna anayeweza kukunufaisha kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah bin Abbas. Alimwambia ihfadhi Allah yahfadhuk, muhifadhi mola wako naye Allah atakuhifadhi. احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. كيشا كمان بيا وجوه ونادام ووتي وكاكوسانيكا وتاكي كوكونو فايشا هاو ويزي يالي منفا وتاباتا ويزي نيالي لو كوانديكي الله نفيلي فيلي وكاكوسانيكا ونادام ووتي نماجيني واو ومانتو نواميشو وتاكي كوكوذورو لا يضرو هاو ويزي كوكوذور ila kwa yale madhara Mungu tayari kwa amesha kuandikia kila kitu kimeshaandikwa. Hadha imanu bil qadar, kila kitu rufi'at al aqlam wa juffat al suhuf. Amini hivyo kinachokufika Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia, lako wewe ni kusubiri na kuamini na kwenda na yale Mwenyezi Mungu aliyokupangia. Ukishakuwa muamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuna abid, jilazimishe na yale Mungu aliyokufaradhia, kuwa ni mtu wa kutekeleza ibada zako za faradhi, na baada ya hapo ionekane athari ya ibada kwenye maisha yako. Swala ina athari yake, ndugu zangu. Hizi ibada zote, kutoka swala, zaka, haj, saum, hizi ibada zote wallahi athari yake inaonekana kwenye maisha yetu ya kila siku. Wewe kama unaswali huoni athari ya swala kwenye maisha yako kule nje, swala yako ina kasoro. Wewe kama wafunga huoni athari ya funga kwenye maisha yako kule nje, funga yako ina shida. Wewe kama wenda haji na ukirudi hapa warudi kuwa muovu, kubadiliki, hija yako ina makosa. Lakini hizi ibada zote zinaturekebisha sisi kuwa watu wazuri. Tuweni watu wema, hakuna watu wa dini, kuna watu wema na watu waovu. Hii mustalah ya watu wa dini, hakuna watu wa dini. Ukimwona imam mtu wa dini, ukimwona dokta mtu wa dunia, hakuna. Mwanzo hii fikra potofu imetuharibu sana sisi. Wajua sisi tukisikiliza dunia tunasema kinyume chake ni dini, kinyume chake dunia. Makosa makubwa sana. Dunia mukabili yake ni akhera bwana, sio dini. Hakuna watu wa dini, kuna watu wema na watu waovu, kuna waliosoma na wasiosoma. Hawezi ati imamu awe ni mtu wa dini kwa sababu yaswalisha, daktari awe ni mtu wa dunia kwa sababu yaswalishi. Hakuna habari hizo. Anaweza kwa daktari ni mwema na huyo anayeswalisha hapa ni muovu. Hii ndio mizani ya Mungu. Sasa hii kuna watu, hakuna watu wa dini. Tuweni watu wema. Kuwa mtu mwema ni kuwaje? Ni kuwa ni mtu mwenye itikadi nzuri, ni mtu wa ibada na mtu wa akhlaq na tabia. Tangamana na watu vizuri, anza na nyumbani kwako. Anza na nyumbani kwako. Kama wewe ni mwema ndugu yangu, uwema wako wafaidike nao watu wa karibu. Wewe mwema huko nje, alafu nyumbani, anza nyumbani. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, kama thabata ani nabi sallallahu alaihi wasallam. Mbora wenu ni yule mbora kwa watu wake nyumbani, na mimi ni mbora wenu nyumbani. Watu wa mtume ndio waliofaidika na mtume zaidi kuliko watu wengine. Sasa sisi mara nyingi wema wetu unaonekaniwa nje. Ukikaa maskani kule uko tayari kutoa pesa kununulia watu wote cappuccino, lakini nyumbani watoto wanakuwa chai ya rangi kila siku, bakhili utoi. Saidia kwako mwanzo, angalia, cheka na mke wako, unafura, unafunga, watu wanaambiwa wasitiri tupu, wewe unasitiri meno, meno haistiriwi, cheka yake. La tahqiranna min al-ma'ruf shay walau an talqa akhaka biwajhin taliq wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Wewe unaona utamtia mwenzako furaha ngapi shekhi? Unapotoka kuone unatabasamu. Ahabbu an-nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala akhika al-mu'min. Surur hata kwa kucheka pia. Amiliana na watu vizuri. Mafanikio yangu na yako kesho siku ya kiyama, ndugu zangu, yapo kwenye kuamiliana sisi vizuri na watu. Wacha nimalize maneno yangu kabisa, muondoke hapa na hili, baki kwenye akili yako hili. Sisi tunaswali, tunafunga, tunatoa zaka. Mkitaka kujua kwamba haya matendo yetu yanadhaminiwa na tabia zetu,
Sikilizeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza maswahaba zake, atadruna man al-muflis. Sikilizeni vizuri hadithi. Wacha tumalize maneno yetu na hadithi hii, tutoke hapa nje leo inshallah ta'ala tuitabikishe kwenye maisha yetu. Atadruna man al-muflis. Munamjua nyinyi muflis ni nani? Muflis ni nani? Kama sahihi mimi niwaulize muflis ni nani kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu muflis mtu aliyefilisika, yani mtu aliyefilisika. Masahaba wakajibu vile vile walivyofahamu, kwa sababu muflis fina man la dirham lahu wala mata, ni mtu ambaye ameishiwa, amefilisika, alikuwa anacho. Tenisikizeni, sio kuwa hana, alikuwa anayo kisha akafanya nini? Na hii ndio tafsiri nzuri. Muflis si mtu hana kitu. Sikizeni vizuri Waislamu. Muflis ni mtu ambaye alikuwa ana vyote kisha akakosa vyote. Hiyo ndo maana muflis. Alifilisika kwa maana alikuwa anavyo. Lakini ukisema huyu mtu ni fukara, inaonekana labda asili yake hakuwahi kupata. Kwa hiyo iko tofauti kubwa baina ya kuwa mtu hana kitu na baina kuwa mtu ni muflis. Muflis ni mtu alikuwa anavyo, ana mali, ana nyumba, ana wake, ana nini. Faflas kisha akawa hana kitu. Sasa masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, al-muflis fina man la dirham lahu wala mata. Allah, Mtume SAW alikuwa anataka kuwapa message adhim. Akawaambia huyo mnayemsema nyinyi ni muflis wa hapa duniani. Kufilisika duniani si matatizo. So umeanguka, utamka tena. Ndio juzi nasoma kitabu cha mmoja Yasir Al-Huzaimi kama sikukosea. Anaeleza maana ya najah na fashal. Kisikia mtu najih amefaulu na mtu amefeli. Ukimuliza mtu aliyefaulu nani, asema kufaulu ni mtu kufikia yale matakwa yake. Ukifikia yale unayoyataka, sema huyu fulani amefaulu. Lakini kinyume chake huwezi kusema ni mtu kukosa au kutoyafikia anayoyataka. Haiendi hivyo. Hiyo sio maana ya fashal. Kufeli si kuwa mtu amekosa. Anasema hata ukifanya jambo ukakosa bado hujafeli. Kufeli ni kuacha kujaribu. Huko ndo kufeli. Umefanya ukakosa, ukakata tamaa, ukasema basi umefeli. Lakini umejaribu ukakosa, ukajaribu tena, bado wewe tasha ila najah, unaenda kufaulu. Kwa hiyo hata aliyekosa hajafeli. Aliacha kuendelea kutafuta, huyo ndo amefeli. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kueleza muflis wa kiukweli ni yupi, sio huwa duniani. Wa duniani anaweza filisika akajaribu tena mara ya pili akainuka tena, lakini muflis, wallahi subhanahu wa kalam adhim, asema man yati yawm alqiyama, subhanallah, man yati yawm alqiyama bi salati. Jamani, alikuwa abida kwa abidu huyu mtu, bisalatin wa zakatin wa sawm wa hajj wa sadaqatin, yani amekuja na amal nyingi tu, mfano majabali. Thumma madha baada dhalik, walakin shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Lakini huyu mtu aliyekwenda na hizo amali nyingi, swala, haji, nini, yani thawabu nyingi, na thawabu ndio sababu za mtu kwenda peponi, sio wale walioamini Mungu na wakatenda matendo mazuri. Inna lanu budhiwa ajra man ahsana amala, wewe utakwenda peponi kwa matendo yako. Lakini huyu mtu sasa, licha ya kwamba ana matendo yote haya, alikuwa akiudhi. Leo katukana huyu, kesho kampiga yule, kesho kutwa kampokonya huyu mali yake, tena kamnyonga yule, kamuua, kachukua haki ya mwenzake, kachukua ardhi ya fulani, kabeba gari ya fulani, yani almuhim, kafeli wapi huyu mtu? Wapi amefeli? Amefeli kwenye ibada hizi shaair, wala amefeli wapi? Waislamu, nataka mnijibu, sitaki niseme. Amefeli wapi huyu mtu? Janibu gani amefeli?
katika aqida amefeli au katika ibada amefeli? Amefeli wapi? Amefeli kwenye aqida? Yeye asli hakufeli kwenye aqida, kwa sababu haya tunazungumzia yote mu aqida. Amefeli kwenye muamala, amefeli kwenye akhlaq, na hatimaye ni kama kwamba ile itikadi yake na ibada zake hazikuwa na athari kwenye maisha yake. Aliswali ndio, na salata tanha anil fahsha wal munkar, haikupatikania. Alifunga, man sam falam yarfuth walam yafsuq, haikupatikaniwa kwake hii. So haikuleta athari, manake ukifunga hata mtu akikupiga inni saim, wewe ndio unapiga watu. Sasa uko nje, tandika watu kweli ndani kwa kufunga Ramadhani. Kutana na Muislamu mmoja Ramadhani moja, mwizi achapa, mwizi ameiba viatu, basi yeye sasa faalek wallahi bahati yako nimefunga. Yani yuajuta, yani kwa nini? Wallahi alazim, ndugu zangu, huyu mtu amefeli kwenye akhlaq. Alikuwa anaswali, ndio maana amekwenda na sala kwa kiyama. Alikuwa anafunga, amekwenda na thawabu za funga, lakini amefeli wapi? Amefeli kwenye kuamiliana na watu. Dhalim li nafsihi, anakula mali ya watu, wanapokonya huyu, anatukana huyu, anapiga huyu. Ehe, itafanywa nini sasa? Itachukuliwa ile zile thawabu zake. Sasa angalia, subhanallah, ndio mwanachuoni mmoja asema mtu anapokusengenya, akikusengenya utapata thawabu za bure kesho siku ya kiyama. Ile swala zake nini ni zako wewe, hatman atakulipa. Maana kesho siku ya kiyama, jamani, hakuna kulipana kule, hakuna basi mimi na mali yangu na nini, hakuna habari hizo, hakuna. Hata ukataka useme, jamani, haya watoto wangu, mke wangu, mali yangu, chukueni mimi angalau nipate kujikomboa leo, hakuna. Kule ni thawabu, watu wanalipana thawabu. Sasa tachukuliwa zile swala zake zile zote, haji, umekwenda haji sio mara ngapi, umra, anazo thawabu mashallah nyingi zipo. Swali jamaa, sema tukimuona Masjid Adam safu al-awwal, lakini maskini kule nje alikuwa angalie chapa tu ardhi na kula senti za watu, twende ngumi, majirani wote wana raha. Thawabu zile wataanza kupewa wenyewe, watapewa wenyewe, watapewa watu thawabu zao mpaka mwisho. Mtume anasema, sikizeni vizuri, thawabu zimeisha na alikuwa nazo, huyo ndo muflis. Hatari ni kwamba thawabu zimeisha na wenyewe bado wapo wanakuja, mimi nilifanya hivi pia, sasa na thawabu hakuna, na mimi ya Rabbi nilifanya hivi, na mimi siku moja huyu alichukua simu yangu hakuregesha, na mimi siku moja huyu alikopa na alikuwa na uwezo hakunilipa, na mimi pia siku moja huyu nilimshika akimtongoza mke wangu, na mimi yani, na sasa thawabu zimeisha. Sasa angalia uadilifu wa Mungu, watapunguziwa wale watu madhambi, watapunguziwa wao madhambi, ubebeshwe wewe. Thumma turiha fi nar, kisha apeleke wapi? Jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu, tukitaka kujua twendapi sisi kesho baada al-maut, vile vile tuone na akhlaq njema, tushine na watu vizuri. Angalia, sikizeni, siku utakufa itajulikaniwa wewe wendapi. Wallahi, unajua kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ilipita jeneza, watu wakamzungumza vizuri. Na ujue kwenye tukio la mtu kuwa amekufa hakuna mujamala. Watu wakikutaja kwa uzuri wako, sio kuwajifanyisha. Sangine mtu aweza akajifanya mujamala ili wewe umsikie, aone kama umsifu, kama kumfurahisha. Ya mwenyewe ankufa, umfurahisha nini? So yale mnaoyazungumza ndio uhakika wa yule mtu. Na ndivyo ilivyotokea baina sahaba. Ilipita jeneza, wakataja vizuri, huyu ni mtu mzuri. Mtume akasema wajabat. Na likapita lingine, na watu wakazungumza lakini tofauti. Ah, jamaa, Mungu amstiri, lakini ujamaa da alikuwa.
alikuwa bakishi yule. Mungu amsamehe. Hata kama tutamwombea dua, Mungu amsamehe, lakini da. Unajua nini? Unajua ile nyumba iliyoko Kariakoo kule, si wapi? Jamaa ni nyaka ile pia alimpa kwenye fulani. Uliona ile habari siku zile nini? Aende huyu bwana. Alidhulumu wale watu. Na hata yule fulani na fulani wameachana. Bibi yake alimchukua yeye. Watu wanazungumza bado wanasema. Tumesema wajabati. Masahaba kumaliza mazishi, watu wakamuuliza Mtume sana, ya Rasulullah, kulipita mmoja akatajwa vizuri ukasema wajabat, akapita mwingine akatajwa vibaya akasema wajabat, ulimaanisha nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, antum shuhadaa llahi ala al-ard, nyinyi wanadamu ndio mashahidi wa Mungu ardhini, kama vile malaika ni mashahidi wa Mungu mbinguni kule, nyinyi ndio mashahidi wa Mungu hapa ardhini. Mlipomshuhudia huyu mtu kwa wema wake, wajabat, amewajibika kuingia peponi. Na mliposhuhudia kwa uovu, wajabat, amewajibika kwenda motoni. Sasa mimi niwaulize swali mantiki, wale watu wanapomsifu yule aliyekufa wanamsifu kwa lipi? Hebu kwa sana zenu haya kaeni muzingatie sana, wanamsifu kwa lipi? Ngoja niwapigie mfano ndio mtafahamu. Ngoja niwapigie mfano mzuri. Umefiwa na rafiki yako, sawa? Mtu mlikuwa marafiki yani, umefiwa mpaka ukawa huwezi kuvumilia, unalia kabisa, nije mimi nikuulize, brother, samahani, nakuona walia sana, nani yako? Wallahi rafiki yangu. Mbona walia hivyo? Utasema, wallahi nalia kwa sababu huyu bwana kuswali tahajjud sana. Huyu bwana alikuwa akifunga sana. Huyu bwana alikuwa ndevu zake nyingi mashallah sunna. Huyu bwana alikuwa Qur'ani kila saa, Qur'ani kwa. Ama utasema, wallahi nimemkosa rafiki, akhana rajul tayyib. Haudhi mtu. Saa zote ukikaa naye shekhe ni kucheka. Ukichukua, ukipatikana na shida kusaidia. Ukiwa na harusi mashallah yuko na wewe. Ukiwa una shida ukimwendea hiyo kujitokeza, yani mtu ala nawaib alhaq, sijaona wallahi mtu akiudhi mtu. Hebu niambieni jawabu itakuwa ni ipi kwenye hizi mbili? Saad, ewa, tumekubaliana hivyo, sawa? Kwa sababu gani? Mnajua ya mimi siwezi kumsifu mtu kwa sababu ya swala zake, yakhshash dakhili na swala, mimi simuoni akiswali tazo tahajjud wala Qur'ani. Yeye hiyo ni yeye na Mungu wake. Wewe ni rafiki yangu, ukisoma Qur'ani inshallah kwa siku msahafu mzima, mimi nimepata nini? Si ni yako ama ni yangu? Mimi mastafid shay, hiyo Qur'ani ni yako ya akhi. Sisi kama jamii tunahitaji nini kwako wewe kama Muislamu? Mtume ameshatueleza wazi, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Sio muslimu asifio muislamu katika mujtama kwa sababu ya swala zake. Na hapa nataka nieleweke, sio kwamba mimi napinga watu wasiswali wala si muhimu kwa, hapana, bali mimi nasema yule anayeswali ikaswalika na akafunga ikafungika na akaenda haji itakiwavyo, huyo ndio mwenye hizo tabia nzuri, ndio kule nje utamuona ni mtu. Sasa ukifa, sisi tutakusifu wewe kwa tabia zako na yale tumeyashuhudia. Sio hata mimi nilie leo, mimi nalia na Saad ameondoka duniani, nikiulizwa mbona walia, nianze kusema ah, udha swali tahajjud nyingi bali mimi nusulini na tahajjud zake, acha yeye, hata mke wangu ni karibu swala yake nisaidie mimi. Lakini mimi nitalia kwamba nimemkosa mtu, nikiwa na dhiki nikimpigia simu twacheka sana yake, nampigia simu sangini nikiwa na mudhiko yote apotee nikisikia sauti yake tu, mtu maneno mazuri, yani mfano nawapa. Tumeelewana jamani? Nalia sababu kila siku ya Jumapili tunakwenda zetu pale CJ pale, tunakunywa kahawa, tuna dardash kidogo. Nalia kwa sababu huyu, mimi nikiwa na shida nyumbani, stima imenizimikia, nikimwambia stima imezima, papa ananitumia hata kama ni 2000 na mimi nalipa stima. Nalia sababu mtoto wangu akikwama shule, mimi sina kulipa, anatoka. Nalia sababu mimi nikifiwa nyumbani kwangu, mtu wa kwanza namuona kumlongona, amekuja kunisaidia shekhe, ai khidma.
Naliye sababu siku ya harusi nikimwalika yuko na mimi shekhe nikusaidie na nini? Naliye sababu mimi sijawahi kufuatana na huyu bwana nikamuona ameudhi binadamu hata mnyama haudhi. Hadi kullu akhlaq. Niwamalizie. Nenda kwenye Qur'an. Nenda ukawatafute wacha Mungu sifa zao. Kama tulowasema hapa. Tafuta wacha Mungu sifa zao. Kullu akhlaq. Ikitajwa ibadat lazima kutajwa na akhlaq kwa sababu zile akhlaq ni athar ya zile ibada. Ndio utaona hapa laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla almashriqi, yani kuambiwa kwamba si kuswali muone mshamaliza kila kitu. Laysa albirra an tuwallu, si Mungu asema watu wasiswali jamani, yani kama muelezwa sio swala ndio mambo yameisha. Leo ukiambiwa sio kuwa na ndevu ndio umemfuata mtume usikasirike. Sheikh anaanza kupinga ndevu, sipingi ndevu mimi. Mimi nakwambia kwamba kuweka ndevu sio mwisho kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tabia zako ni mbovu, hata ndevu zako ni midevu, si ndevu. Ndevu ni zilio katika kwa mtu mwenye akhlaq kama za mtume sallallahu alaihi wasallam au mujtahid. Ndevu mwizi. Huna amana, huna ukweli, jambazi. Wewe na wale Mayahudi sawa sawa tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anaposema laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla almashriq walmaghrib, kisha akasema walakin albir, akaja kwenye iman, akimaliza masala ya iman, wa atal mala ala hadha akhlaq ala hubbihi, akasaidia watu wake, akaangalia majirani, akaangalia mayatima, akaangalia, kisha akasimamisha swala, anatoa zaka, zote ni akhlaq, anatekeleza ahadi. Ukienda katika ibadur rahman, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala alardi hauna, angalia ibadur rahman, ibadur rahman sifa zao, angalia sifa zao, akhlaq, yamshuna ala alardi hauna, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Nenda kwa sifa za muumini, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim pakka mwisho والذين لأماناتهم وعهدهم راعون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. أخلاق كما ndugu zangu tutaka kujua twenda api baada ya mauti, tueni hivi, tueni watu wa itikadi nzuri, tueni watu wa ibada, tueni watu wa akhlaq, wa baada dhalik tutamwajia Allah kwa rehema zake atuingize na sisi peponi, maana mtume anasema hakuna atakayeingia peponi kati yenu kwa amali zake tu ila kwa rehema. Wakamwambia ya Rasulullah, hata wewe pia na ibada zote unazofanya? Asema hata mimi, ila ayatagamadani Allah bi rahmatihi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na munisamehe, nina hakika najua mimi nikianza kuzungumza sasa hujisahau.